الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد قبل ya kutoka chochote msafara wetu tunaongozana hata mambo ya huruma ili tuje kutuwakilisha mashehe wote wa Handeni, lakini wakati wote wenzetu tunaingia hapa wamefanywa taarifa. Kuna mwenzetu mmoja Sheikh Hamza Ibn Nuruddin hajatoa salamu. Ni bado tujakuza chochote, fahamu kwamba tumekuja na harakati wa atoe salamu tu kisha basi Sheikh Hamza karibu tu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na tumefanya hivyo kwa sababu bwana huyu hatuwaji katika shughuli yoyote, hana shughuli ya mtu ambaye anakosekana kwa mwenzetu. Kwa hivyo salamu aje hapa hata kwa sababu hakutoa, tunaona kama tumepata dhambi. Ndugu zangu, yaliyosemwa yametosha, kwa sababu nje na haya mambo ya madrasa hakuna chuo chochote cha elimu ya sekula kitakachomtengeneza Muislamu akawa ni mstaarabu, kwa sababu dini ya Uislamu mtu akiisoma ndio atajua namna gani aishi katika dunia hii. Bila dini ya Kiislamu mtu ataishi kwenye dunia kama anavyotaka yeye, na hii dunia ndugu zangu ni nyumba, na nyumba hii bosi wake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na basi yoyote kwenye nyumba yake lazima awe na masharti ya nyumba yake hiyo. Leo kila kupanga kwenye nyumba ya mtu anakwambia lazima hapa ulipe umeme kabla ya mwisho wa mwezi. Hayo ni malipo mengine ambayo yametofautiana na ile kodi ya mwezi. Lazima hayo, kwa sababu ukae nyumba ile lazima ulipe. Akisema upige lazima upige deki. Kwa ndugu zangu, kwenye nyumba hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tuishi kwa utaratibu maalum ambao unapatikana katika dini ya Kiislamu na unafundishwa kwenye madrasa kama hii hapa. Na kwa ndugu zangu, hakuna kazi tukufu kama hii ambayo leo tumekusanyika hapa. Jueni kwamba ziko kazi nyingi, lakini naweza nikasema hakuna kazi tukufu mbele ya Mwenyezi Mungu na iliyo bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko kazi hii ya kufundisha. Kwa Sheikh Masudi, wewe unasema kazi yako ndugu yetu ni bora kuliko kazi ya uwaziri. Kazi yako ni bora kuliko kazi ya ubunge. Kazi yako ni bora kuliko injinia yoyote duniani. Mtu mmoja anasema la anshura ilmi ila nas ahabu ilayya, mimi kuitawanya ilmu yangu kwa watu kunapendeza zaidi kwangu mimi min an adhhaba biha, kuliko kwenda nayo akhera. Kwa kitendo cha wewe kukaa bila kufundisha unafanya jambo kubwa sana. Katika hiki ndio kiwanda, katika sababu ni viwanda vinavyotengenezwa, watu wanakuja hapa, watu kama magogo. Yeye kama Masudi kazi yake ana mapanga hapa, anashoka hapa, ana misimano hapa, anakekea kutoboea, ana misasa ya kusharahasa, ili watu waende kwenda kuwa ni watu wanaokubalika. Kwa watu wanaeleza hapa hayakuwa ni magogo, lakini leo ndio wanaonekana kama ni kitanda. Hawa leo wanaonekana kama kumbe ni meza. Hawa wanaonekana kumbe hiki ni kitu fulani. Kazi hiyo wanaifanya kwa Masudi. Kwa ndugu zangu, kana Allah subhanahu, hivi leo unapata bahari gani? Unataka wewe
atoe kwenda karaji ya Sheikh Masud. Eti kuna mtu mmoja anakwenda ana magunia yake 100 anatafuta mahali pa kutoa, tena anamfuata yule mwalimu mwenye kazi, anamwambia mwalimu, mimi nimepata katika mapambano. Yaani kuna watu anakuja anauliza mahali, wewe unauliza jambo kwa msaada bwana. Tunakuwaje? Anakuja leo hajui mahali pa kutoa sadaka, anakwenda kwa yule mwalimu ambaye yeye anastahili kutoa sadaka kwa watu wengine, ende akampa fatwa, tena akimwambia leta hapa nikakukuta. Waislamu tusike na roho mbaya kiasi hiyo, ni roho mbaya iliyosikiliza, hiyo ni hasadi. Kwa ndugu zangu ya kuzungumza ni mengi, kwa tupatie faida huu hai na tupatie faida hizi madrasa. Nimalize hapa, mmoja anasema inna laila wa nahara, hakika huu usiku na mchana unafanya kazi mbili kubwa. Yukaribani ghaibi, unafanya kazi ya kukurubisha siku zilizo mbali na zisogeza karibu. Huu siku na mchana kila ukienda unasogeza jambo la mbali. Mlipanga harusi wa tarehe 9 ilikuwa kuna miezi 6, sasa imefika leo. Kwa hiyo umeleta na nini na ule usiku na mchana. Lakini mfahamu kazi yake ya pili ni umliani elejaniza. Usiku na mchana unafanya kazi ya kuchakaza kila kilicho kipya. Leo Sheikh Masud miaka 20 hakuwa na uzi kaka yangu yule. Leo uko naenda kukujana. Kwa hiyo wewe ndivyo hivyo. Ufahamu muda si mrefu tu na umebadilika. Kwa tupatie faida, mimi tupatie faida hizi nyakati mbili usiku na mchana. Kwa sababu ule mtaalamu anasema ya mnaadama inama anta ayamu, na bwana kusema Adamu, wewe mwanadamu hapo hivyo, wewe ni wasiku. Faida dhahaba yaumuka dhahaba mahluka, ikiondoka siku yako moja tu kwamba imeondoka baadhi ya mwili wako. Na kwa hiyo hapo ulipo kama una miaka 60 ukipigwa hesabu ni miezi kadhaa, ni wiki kadhaa na ni siku kadhaa. Na mwanadamu haishi siku nyingi kuchanganywe. Mwanadamu aliyeishi miaka mingi kama Muhammad anaishi miaka 100 na siku ni 360. Sasa haya fanya 360 mara 100 unapata ukaishi siku 36,000 tu, ambayo siku 36,000 ukipewa kama ni pesa hata dukani haitoshi. Kwa hiyo kwa ndugu zangu tupatie faida hiyo, ndio nataka muondokea, tupatie faida haya siku haya usiku na mchana. Baada ya kufunza hayo ndugu zangu, nasema hapa mnyango jambo kwa ndio jambo kwanza asolewe risala mgeni rasmi ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa halmashauri mstaafu kwa hivi sasa tunasema, lakini tunaomba dua na hapa tunaomba dua Mwenyezi Mungu anajifunza chote kama mwenyekiti wa halmashauri anakuja Mkomba, atiji Mkomba yuko hapa, na yeye huyu ni msaada wetu mkubwa kwenye ile hali. Sasa sikuwa tajiuliza Sheikh Masud, sio mtu wa Handemu, lakini amekuja mpaka akatupa bora ndio nafasi, akamleta kwanza akamtoa tukawashauriana ndio huko kafanya, lakini tukagundua Sheikh Masud kwanza yaani sio mwalimu mjinga. Alafu Masud mimi nampenda kwa sababu Masud ndio anataka mkome. Masud anajua kuchanganya, Masud anajua kuingia. Kuna watu hawaridhiki hata kitu kwa wenzake, anakuja mambo mazuri anaacha pale pale. Sasa ule mshamba basi kuna kwa mpaka leo, maana yake ukitaka kwa kasome uingie uchukue ukafanyie kazi, sio wasoma wa ajabu. Hakuna kwa vile fulani nikapata kazi uaridhiki kwa
Masudi. Huyu ni mdau wa elimu kwa mtu katika kofi wapi na watu wote wanaona hapa. Amewacha wazibua hapa na ndio maana nikaona kama kutoka ajeni kwa mtoto hapa. Ndio. Bwana analala chini kwa kero kwenye vitanda. Sikuona kwa habari na rafiki yangu kwa sababu bwana ametembea akaja kwa chini na mkaa hapo kwa usiku. Ndio. Hivyo ndio tunakula bali kunyumbulike. Unatakiwa unyumbulike huyu sio bali umekaa kwenye kuonekani. Basi daraja wewe basi hapo. Hayo ni sawa. Mambo ya walimu wa mwingi kujifungua ndio. Allahumma salli wa sallim. Lazima tukisikutangaza kumwona hapa hivi. Na wewe wewe unabadilisha na mapambo. Sio tumekuja hapa. Mapambo yamefanyika vitenge. Tumeandika hapa mama kubwa ya jewe. Hao watu waliotaka. Na hiyo ndio anakuwa sherehe mazuri. Ni mzuri sana. Anajua kunyumbulika, anaishi na watu na walivyoumba. Unataka uishi na watu kama walivyoumba. Basi baada ya kusema hayo, msomaji sana kuja hapa atasoma salamu ya Mwenyezi. Baada ya Ibrahim tunamkaribisha sasa mgeni rasmi atazungumza kwake na atazungumza hiyo kwenye risala yake ambayo amesomesha. Hiyo ndio siku ambayo wanakwenda. Sio kwenda kwa sababu tunajenga jambo. Sio wewe. Sio risala karibu.